Arroba ko bona ringa bani dikni angar. Na yen roba la to yake etawa etan. Ukiambia juu ya masomo. Sio wengi ukiona akifuatilia. Hawa wakubwa wanakujanga kwa sababu wakati niko tu nyumbani hapa naenda kuwatembelea moja moja kwa kila nyumba. Naongea na kama neno la Mungu ndio napeleka. Na tena naongea nao, naongea nao, naambia hawa elimu ni bora. Kusi ibore na jokon. Yetorori apo kusilo eye na disa na kin esi ngiboro lwa jokoka. Mulu ilipasa epedori chek epedori to na koda na za mayo epedori koda ibere elakero on ichagu agun lokun anboga bieren ka da la pul ka tel woro bachan ba ka tata mana bang chot ngala dal te dalu dignite. Kwa maisha yangu kenye nafikiria baadaye, ninafikiria ya kuwa ambao nawafunza hapa pia nao wafaidike, wawe na maisha ya baadaye, wajifunze kuwa kupeleka kusoma kuna faida, ili watoto wao pia wapeleke shule, wajifunze kwa shule.